Miongoni mwa stori kubwa zinazunguka kule Afrika Kusini ni juu ya jeuri ya Simba ya Tanzania, kwamba kumbe mchezaji Keleso Makhalwa anayetajwa kwamba yuko mbioni kutambulishwa rasmi kwa wekundu wa Msimbazi Simba akitokea katika klabu ya Sekhukhune United, alikuwa amefuatiliwa na klabu nyingi zikiwamo za Afrika Kusini zenye ukwasi mkubwa wa fedha kama Kaizer Chiefs. Lakini mwisho wa siku mchezaji huyo akatwaliwa na wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo Simba ikizipiku klabu mbalimbali zikiwemo za pale Afrika Kusini ikiwemo Kaizer Chiefs na nyinginezo, na hatimaye kuwa mbioni kutua Tanzania kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara, ligi ya mabingwa barani Afrika, kombe la shirikisho la benki ya CRDB, kombe la muungano na michuano mingine mbalimbali ambayo wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha raia wa Afrika Kusini Steve Barker inakwenda kushiriki. Aliyefichua siri hii ni wakala wa mchezaji Keleso Makhalwa. Huyu ni Ntobati Masegela ambaye ameeleza wazi kwamba Simba ndio imefika pazuri na kwamba kijana yuko mbioni kutambulishwa rasmi kwa wekundu wa Msimbazi Simba, na kwamba hiyo ni hatima ya vita ya klabu mbalimbali zilizokuwa zikimwania Keleso Makhalwa ikiwamo Kaizer Chiefs, na kwamba Kaizer Chiefs walishazungumza nao, lakini walichofanya Simba kimewacha chali, kimewacha wakiwa wameshindwa vita hii ya kupata saini ya Keleso Makhalwa kwa ajili ya msimu ujao 2026-2027. Sasa miongoni mwa mijadala kwenye baadhi ya vyombo vya habari ni kwa namna gani Simba ya Tanzania inapiku timu kama Kaizer Chiefs. Wengine wangali wakisema kwamba Kaizer Chiefs labda haikupania haswa kumtaka haswa kijana huyu, lakini wengine wakieleza dhahiri kwamba Simba ya Tanzania ni miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika zimejipambana hivi karibuni na zina ukwasi wa fedha wa kuweza kushinda vita vya namna hii. Yote 9-10 ni kwamba Keleso Makhalwa pindi atakapotoa kwa wekundu wa Msimbazi Simba akawa chini ya kocha Steve Barker, ni dhahiri kwamba Simba itakuwa imeimarika zaidi katika eneo la juu kwenye kushambulia. Huyu ni kiungo wa ushambuliaji akitokea zaidi upande wa kushoto, ingawa goli lake zaidi lenye nguvu zaidi la kulia tumeshawahi kumjadili hapa, lakini ana athari kubwa kwa wapinzani kwa sababu ni mzuri katika kudribble mipira, kupiga chenga, kutoa pasi saidizi za mabao kwa wenzake na wakati mwingine kufanya majaribio ya kufunga. Pia ni burudani kwenye macho ya mashabiki kutokana na uwezo wake mkubwa wa kupiga chenga na kudribble mipira kwa namna ya kuvutia. Kwenye msimu uliomalizika wa ligi kuu Afrika Kusini akiwa na klabu yake ya Sekhukhune alitoa assist 6, lakini pia alitengeneza nafasi wazi za kufunga, big chances 15. Lakini msimu wa nyuma yake pia alifanya vizuri sana huyu mwamba. Miongoni mwa rekodi alizonazo ni kuwahi kutoa assist 11 katika ligi kuu Afrika Kusini, kwa sababu rekodi zinaonyesha tangu msimu wa 2020 na 2021 mpaka sasa hakuna mchezaji aliyewahi kutoa assist, pasi saidizi za mabao zenye tarakimu 2 isipokuwa yeye alipotoa assist 11. Wapo ambao walitoa assist zaidi ya hizo akiwemo Deon Hoto, lakini ilikuwa ni chini ya msimu wa 2020 2021, kwa maana 2019 2020. Lakini kuanzia 2021 mpaka sasa hakuna aliyewahi kuregister double figure kwenye assist. Yeye alishawahi kutoa assist 11. Kasi yake, namna anavyoaccelerate, anavyochomoka kwa kasi kwa haraka ni miongoni mwa silaha ambazo hutumainiwa na timu anazochezea. Sasa wekundu wa Msimbazi Simba chini ya Steve Barker wakimpata, maana yake anakwenda kuungana na waliopo kina Libase Gay, Anise Ura, Eli Mpanzu Kibisawala, Morris Abraham na wengineo. Unaona dhahiri kwamba kuwapo kwake kunazidi kuongeza matatizo kwa wapinzani wa Simba kwenye michuano mbalimbali, ligi kuu Tanzania bara, Yanga, Azam, Namungo, Dodoma Jiji, TRA United na nyinginezo zinapaswa kujipanga kucheza dhidi ya Simba yenye huyu mwamba Keleso Makhalwa, endapo tu hiki kinachoelezwa kitatimia, kwa maana kwamba kutambulishwa akiwa kama mchezaji wa Simba kwa msimu ujao. Lakini pia kwa michuano ya kombe la shirikisho la benki CRDB, kwa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na michuano mingine mbalimbali atakayoshiriki Simba. Lakini swali linabaki pale pale, jeuri ya Simba mbali na uwanjani ni ipi? Jibu laweza kuwa ni pamoja na mambo ya fedha, wanao wadau wao kibiashara, makampuni mbalimbali yamekuwa yakiwapa nguvu pia Simba katika kufanikisha mipango yao ya usajili na namna kuendesha timu kwa ujumla. Swali ni kwamba je, Keleso Makhalwa atatambulishwa rasmi Simba, na akifanya hivyo atadumisha kile ambacho alikionyesha kule Afrika Kusini, na hasa akijiunga na timu ambayo kuna raia wenzake wa Afrika Kusini akiwemo Rushaine De Reuck, Neo Maema na wengineo? Ni swala la kusubiri na kuona. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.
wanao wadau wao kibiashara, makampuni mbalimbali yamekuwa yakiwapa nguvu pia Simba katika kufanikisha mipango yao ya usajili na namna kuendesha timu kwa ujumla. Swali ni kwamba je, Keleso Makhalwa atatambulishwa rasmi Simba, na akifanya hivyo atadumisha kile ambacho alikionyesha kule Afrika Kusini, na hasa akijiunga na timu ambayo kuna raia wenzake wa Afrika Kusini akiwemo Rushaine De Reuck, Neo Maema na wengineo. Ni swala la kusubiri na kuona. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye. Wanao wadau wao kibiashara, makampuni mbalimbali yamekuwa yakiwapa nguvu pia Simba katika kufanikisha mipango yao ya usajili na namna kuendesha timu kwa ujumla. Swali ni kwamba je, Keleso Makhalwa atatambulishwa rasmi Simba, na akifanya hivyo atadumisha kile ambacho alikionyesha kule Afrika Kusini, na hasa akijiunga na timu ambayo kuna raia wenzake wa Afrika Kusini akiwemo Rushaine De Reuck, Neo Maema na wengineo. Ni swala la kusubiri na kuona. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye. Wanao wadau wao kibiashara, makampuni mbalimbali yamekuwa yakiwapa nguvu pia Simba katika kufanikisha mipango yao ya usajili na namna kuendesha timu kwa ujumla. Swali ni kwamba je, Keleso Makhalwa atatambulishwa rasmi Simba, na akifanya hivyo atadumisha kile ambacho alikionyesha kule Afrika Kusini, na hasa akijiunga na timu ambayo kuna raia wenzake wa Afrika Kusini akiwemo Rushaine De Reuck, Neo Maema na wengineo. Ni swala la kusubiri na kuona. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye. Wanao wadau wao kibiashara, makampuni mbalimbali yamekuwa yakiwapa nguvu pia Simba katika kufanikisha mipango yao ya usajili na namna kuendesha timu kwa ujumla. Swali ni kwamba je, Keleso Makhalwa atatambulishwa rasmi Simba, na akifanya hivyo atadumisha kile ambacho alikionyesha kule Afrika Kusini, na hasa akijiunga na timu ambayo kuna raia wenzake wa Afrika Kusini akiwemo Rushaine De Reuck, Neo Maema na wengineo. Ni swala la kusubiri na kuona. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye. Wanao wadau wao kibiashara, makampuni mbalimbali yamekuwa yakiwapa nguvu pia Simba katika kufanikisha mipango yao ya usajili na namna kuendesha timu kwa ujumla. Swali ni kwamba je, Keleso Makhalwa atatambulishwa rasmi Simba, na akifanya hivyo atadumisha kile ambacho alikionyesha kule Afrika Kusini, na hasa akijiunga na timu ambayo kuna raia wenzake wa Afrika Kusini akiwemo Rushaine De Reuck, Neo Maema na wengineo. Ni swala la kusubiri na kuona. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.